Here is power mighty in the blood. Here is power. Amor. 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 Inua mikono yako, jiombee, jiombee. Tunaingia kwa nafasi nzuri na nafasi ya muhimu sana wakati tunaenda kupokea meza ya Bwana. Hii ni ibada ya kipekee. Nimekuambia leo kuna ngome zinaanguka. Utakapoguza hiki kombe na kunywa hii damu, kuna mapepo inakuachilia. Kuna vita itakupita. Kuna mapepo haitapigana na wewe tena. This is the end of your tribulation. It is your Passover. It is the beginning of your new life. Yes. Hakuna mtu anafaa kukosa kunywa hiki kikombe. Yes. Na kama kuna dhambi ama kitu kiko ndani yako, kinaweza zuia wewe kupokea hiki kikombe. Ndio hii iwe mwanzo wa your Passover. Yes. Niko hapa nitakuombea. Yes. Kama uko hapa haujaokoka, haujamjua Bwana kama mwokozi wa maisha yako. Yes. Wengine wote tuweke mikono chini. Kama haujaokoka, yes, inua mikono yako juu. Nataka kwanza nikuunganishe na Kristo. Yes. Hallelujah. Amen. Naona hakuna mtu ameinua mkono. Kwa hivyo nina assume wote tumeokoka. Yes. Na wote tutapokea hiki kikombe ya Bwana. Kwa utukufu wa jina la Bwana. Amen. Hallelujah. Amen. Unachukua mkate, unachukua kikombe. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu kwa rafwa. Utakaso kijito, kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Tiririka,
damu ya kanibali. Hata sasa ya tiririka hiyo damu. Damu ya tiririka. Damu ya tiririka. Damu ya kanibali. Hata sasa ya tiririka hiyo damu. Damu ya tiririka. Damu yenye nguvu. Damu ya tiririka hiyo damu. Damu ya kanibali. Hata sasa ya tiririka hiyo damu. Damu ya tiririka hiyo damu ya Yesu. Damu ya tiririka. Damu ya kanibali. Hata sasa ya tiririka hiyo damu. Damu ya tiririka. Damu yenye nguvu. Damu ya tiririka. Damu ya dhamana. Damu ya kanibali. Hata sasa ya tiririka. Damu yenye nguvu. Damu ya tiririka. Hiyo damu. Damu ya tiririka. Damu yenye uwezo. Damu ya kanibali. Hata sasa ya tiririka. Damu yenye nguvu. Damu ya tiririka. Damu ya tiririka. Sasa ya tiririka hiyo damu. Damu ya tiririka hiyo damu. Damu ya tiririka. Haleluya. Damu ya kanibali. Hata sasa ya tiririka. Here is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood of Jesus Christ. There is power mighty in the blood. There is power. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood of Jesus Christ. There is power mighty in the blood. Healing mighty. There is healing mighty in the blood. There is healing mighty in the blood. To some neno. Yes. From 23b. Yes. Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitoa mkate. Naye akisha kushukuru akaumega akas... Baba, katika jina la Yesu, yes, tunakushukuru kwa sababu ya huu mkate, yes, ambao ni ishara ya mwili wako, yes, na ya kwamba mwili uliodhulumiwa kwa ajili yetu, yes. Baba, tunakushukuru kwa neema ya kutupatia hii nafasi na hii siku, yes, katika jina la Yesu, yes. Endelea kusoma. Akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tukule mkate pamoja. Tuendele. Na vivi hivi, baada ya kula, akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Baba, tunakushukuru kwa hiki kikombe. Yes. Ya kwamba ni ishara ya damu yako. Yes. Tunapoikunywa, tunatangaza kwamba uovu unaharibika. Yes. Sauti zote mbaya zinavunjika. Yes. Kama ile siku ya Passover. Yes. Tutapitwa na aina yote ya uharibifu. Yes. Na tutaingia kwa agano lako jipya. Yes. Ya kwamba umetukomboa. Yes. Na kutuweka huru. Yes. Katika jina la Baba, la Mwana na Mtakatifu. Amen. Tukunywe pamoja.
Inamisha uso wako. Ushukuru Bwana kwa hiyo nafasi. Kwa neema yake na kwa kibali chake. Tunakupa sifa. Haleluya. Tunakushukuru Bwana kwa neema na kwa kibali na kwa kutupatia nafasi kuwa katika miguu yako. Yes. Tunakushukuru kwa hii meza. Yes. Ya kwamba aina yote ya uharibifu. Yes. Sasa imetuachilia. Yes. Katika jina la Yesu. Thank you, Amen. Amen.